Kipande cha aya katika Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika suratul Baqara, am hasibatum an tadkhulul jannah walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب ويزمون سبحانه وتعالى أنا توانبيا أم حسبتم هفهمنا ذاني kuwa mtaingia katika janna, mtaingia peponi na hayaja kufikeni, hayaja kupateni, hayaja kukuteni yale mfano wa yale yaliwakuta wale waliokuwa kabla yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yaliwapata, masatuhum alba'sa, walipatwa na mazito, walipatwa na makubwa. Wadharra, na madhara, na madhila, na maudhi, mpaka ikafikia hatua, ikafikia step, ikafikia stage ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na wale walioamini pamoja naye wakasema mata nasrullah, ni lini tutapata nusura ya Mwenyezi Mungu, ni lini tutapata nusura ya Mwenyezi Mungu. Kalima ya nusura katika ayati za Qur'an imekuja mara 50, yansurun nasarakum an-nasr, yote hayo ukiyakusanya yamefika mpaka nambari 50 ya maneno kama haya, man ansari ila Allah, yote hayo ukiyakusanya katika Qur'an yamefika 50. Hii haionyeshi isipokuwa inaonyesha uzito wa neno kama hili, na kila likitajwa nasra mara nyingi linaambatanishwa na Allah kuonyesha anayetoa nusura ni nani,
ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ala inna nasrallahi qarib. Kienda katika surati Al-Imran, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Walaqad nasarakumullah. Nusra min Allah subhanahu wa ta'ala. Atuambia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika sura nyingine, idha jaa nasrullahi walfath. Kwa hivyo nusra ni ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sisi ni kusema mata nasrullah, huku tukichukua juhudi, huku tukichukua kila mukawimat za kutusaidia kupata nusra. Tusikae tu tukasema nasrullahi qarib bila kushiriki, bila kujaribu, bila kutoa juhudi katika kuitafuta hiyo nusra. Na juma iliyopita fadhilati daktari ilifika katika wakati wa matangazo, akatutangazia, akatuambia kuna till number ambao jamaa wamejiunga, pesa zitakazopatikana zitapelekwa kule kuwasaidia ndugu zetu wale ambao kwamba hawana chakula, wale ambao kwamba taa zimezimwa, hakuna stima, maji hakuna, wanapigwa mpaka kwenye mahospitali, paka wajawazito wanauawa, wanaojifungua katika hospitali wanauawa, waliokuwa wana makensa, wana manini, Mwenyezi Mungu atuafu na hayo maradhi, waliuawa na magonjwa yao katika hospitali. Hawa wanahitajia chakula, wanahitajia maji. Tukaambiwa basi zamani ilikuwa tunaweza tutafikiaje, zetu ni dua. Sasa tumeambiwa basi tufanye katika sabili lahi bi amwalikum wa anfusikum. Kuna till number na wote tumeshaisahau hapa, na pengine ni wawili watatu walioshughulika kurusha, hata kama ni shilingi 500 iwafikie ndugu zetu. Kwa hivyo nusra Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ipo karibu, lakini na sisi tunafanyaje? Mada yetu ni kadhia ya hao ndugu zetu wanaopata tabu wa Palestina. Lakini mmoja akanitumia message asubuhi akisema mimi senti sina za kutuma kwenye till number, isipokuwa Mwenyezi Mungu kaniruzuku mtoto juzi wa kiume, ikasema na mimi nichangie. Sikumtoa mtoto, nimemwita Palestine. Allahu akbar. Sona yakatoa sadaka yake, kwamba katika wale wanaouawa watoto kuna jina tumepeana huku. Na sisi tumesema ndugu zangu katika Waislamu, kupea mtoto jina ni kumtafutia jina zuri ambalo kwamba litakuwa na fali nzuri kwake katika maisha yake. Tulitaja siku moja kisa hapo. Saidina Umar akutana na mtu, amwambia, baada ya kusalimiana akamwambia Masmuk. Akamwambia mimi naitwa Shihab. Shihab ni moto. Saidina Musa alipokuwa anaenda ameona kuna moto kule, akawaambia watu wake, nisubirini hapa, naenda kule, la'ali atikum bishihab, naweza kuwaletea moto. Tukaota, tukatengeneza, tukachemsha chai. Ambia babako anaitwa nani? Asema baba yangu anaitwa moto. Moto, mtoto wa moto. Watoka katika karya gani? Anaambia natoka katika karyati nar. Moto unatoka, mji wako unaitwa moto. Haya, hai gani unatoka? Akamwambia natoka katika hai inaitwa hai alhirqa. Mechomeka pia moto moto tu. Sawa, anambia ilhaq ahlak
فإنهم قد احترقوا enda washaungua hata watu wako washachomeka moto na ya rasulullah صلى الله عليه وسلم alikuwa akisema idha ba'athtum ar-rajula fab'athu ahsan as-sura ahsan al-wajh ahsan al-ism mtu ambaye kwamba ana uso wenye bashasha msimtume mtu mko 10 20 mnatumana mmoja wenu aje kwangu kuletea ujumbe wenu mkamtuma mtu mwenye kukunja masura anakunja ndita kila wakati hata kutabasamu hajui la ibathu ahsana sura ahsana alwajhi yani ahsana alismi aitwa vizuri hata ilipokuwa katika sulhul hudaybia alipokuja mmoja katika makuraish akiitwa suhail Mtume صلى الله عليه وسلم akasema mambo yatakuwa mepesi kwa sababu huyu anayekuja anaitwa Suhail. Si Muislamu lakini jina lake ni zuri. Kwa hivyo jina ni jambo kubwa sana. Ismahuli ayuhal ahbab an antaqila bihadaratikum ila qissatin araha tatadawalu alsinatul wa'ad wal mashayikh. Lakini idha sa'altani an sihhatiha fa aqulu laka wallahu a'lam. من باب أمانة العلمية قصة جهاية هيا مجينة أمباتو نكسكية كما شيخ مبالي لكن سجوي كتابو جاكي وكين يوليز أنت كوان بيا سجوي صحياكي لكن إخوة الإيمان فيها جمال ما فيها وفيها دروس ما فيها وفيها عظوة والعبر ما فيها وفيها الروعة ما فيها ndani ya kisa hii kuna mambo mengi mazuri ya kujifunza wanaosimulia wanasema rajulun anjaba thalath aulad fasamma al-awwal abdullah wathani abdullah wathalith abdullah majina haya pata watoto wa kiume watatu wote akawaita Abdullah marrat al-ayyam wa anqadhat al-a'wam mpaka huyu bwana watoto wamekua na yeye ameugua ugonjwa wa kufa ugonjwa wa kuondoka duniani na tuliashiria katika zile durusu zetu za asubuhi kama sikosei kwamba mtu anapokuwa anaumwa ndio maana unakuta mara nyingi katika sera katika hadithi wa huwa fi farashil maut au firashil maut manake ugonjwa wake ulikuwa ndio wa kuondoka duniani na mtu huona mimi hapa sitopona na baadhi huonyeshwa siku 40 kwamba yeye atakuwa ni mwenye kuondoka duniani kwa hivyo wapo ambao huonyeshwa kwamba ndani ya siku 40 wewe katikati utaondoka tamsikia mzee fulani anawaita watoto wake njooni jamani mimi naona sitopona shaonyeshwa bwana akaugua akaona maradhi yangu haya ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuaniita ta'ala wa ayuhal aulad njooni enyi watoto wangu nikupeni wasia nikupeni maneno ya mwisho lakini hakuwa na wasia mrefu walipokuja wale watoto wake wote watatu Abdullah akawaambia Abdullah yarith Abdullah la yarith fafaqat ruhuha ila bariha roho yake ikaondoka hapo hapo akafariki ile wanataka kumuuliza ni yupi ambaye kwamba hatokufa hatorithi ashaondoka zamani shafumba macho yake damu haitembei tena subhanallah wakamuanda wakamzika kisha wakakaa kikao tunasikia kuna qadhi al-qudha qadhi kweli kweli katika mji wa Madina naomba tufanye safari tukamuulize swala kama hili la sivyo tutauana hapa wote ni sisi ni Abdullah hajasema mkubwa hajasema mdogo hajasema aliyezaliwa nambari moja nambari mbili wala amesema tu mmoja hatorithi wengine wawili watarithi
la ilaha illa Allah. Safari ikafika wakaondoka. Kufika njiani, kabla ya kufika Madina kwa kadhi, wakakutana na bwana mmoja mutahayir, kama amepoteza kitu. Akawaambia, nyinyi ndugu zangu, matoka wapi? Matoka na njia hii, atatotoka huku sisi. Ala, mimi nimepoteza ngamia wangu. Mimi nimepoteza ngamia wangu. Pengine mmemuona? Wakasema, wallahi hatujamuona, lakini je, ngamia wako alikuwa ni Abetar? Yule bwana akamwambia, mmoja katika Abdullah watatu akamwambia, alikuwa ni Abetar? Yule bwana akasema ndio. Abdullah wa pili akamwambia, alikuwa ni Awar? Yule bwana akasema naam, alikuwa ni Awar. Alikuwa ni maqtu'u adh-dhail? Abdullah wa tatu akamwambia naam, alikuwa ni maqtu'u adh-dhail, mkia ulikuwa umekatika. Kwa hivyo alwasifuna, wote hao watatu wamemsifu ngamia kama alivyokuwa, lakini wasema hawakumuona. Huyu bwana akakasirika akasema, wa illa akaltumuha, mmemla nyinyi, mmemchinja huko, mwamjua halafu msema hamjamuona? Basi twendeni kwa kadhi, nimeoneka washtaki nyinyi niwezi. Kaondoka. Sema huyo huyo kadhi, na sisi ndio tukua tunaenda huko huko, kwa meturahisishia hata kuuliza njiani, hatutauliza, peleke kadhi fulani. Wakafika kwa kadhi, kadhi akawakaribisha, ambia bwana, hawa wamemla au wamemuuza ngamia wangu, kwa sababu mimi natafuta ngamia siku tatu siku nne, nakutana na wao wananiambia kuwa ngamia yuko hivi na hivi, na wasema hawajamuona. Kadhi akamuuliza Abdullah wa kwanza, umejuaje kwamba ngamia yule alikuwa na jicho moja halifanyi kazi awa? Akamwambia, wanyama wa kila majani anakula upande huu na upande huu. Ukikuta anakula majani barabarani, amekula ametafuna hapa, ametafuna katikati, pembeni, pembe zote. Lakini tulipofika njiani tuliona mnyama amekula upande mmoja tu, kuonyesha jicho lake moja sio zima, ndio maana anakula nini? Upande mmoja. Tumemjua hivyo. Hawe umemjuaje kwamba alikuwa mguu wake umekatika? A'raj. Akwambia, nimejua kwa sababu miguu minne ya mnyama ikitembea inaonekana athari zake. Kwato zake zinajulikana, lakini moja ilikuwa si kwato, ilikuwa ni kitu kinachimba tu hivi kwenda chini, si kwato, kuonyesha mguu wake umevunjika, ile ilikuwa ni kitu tukinachimba. Na wewe umemjuaje kama alikuwa mkia wake umekatika pia? Akasema, mnyama akienda haja ashaku msimatusi, azakumullah, huwa ule mkia unasambaza ile haja yake, kwa hivyo inakuwa imetapakaa. Lakini huyu tumeona njiani alikuwa haja yake ni mafungu mafungu, hakuna kitu cha kusambaza, nyesha mkia wake umefanyaje? Mkatika. Kadhi akamwambia, nenda katafute ngamia wako, hawa ni wataalamu tu wa sayansi za wanyama, hawakuiba ngamia wako. Yule bwana akatoka akaenda kuendelea kutafuta ngamia wake. Hana, nyinyi mnaenda wapi? Sisi tunakuja kwako. Na jambo gani? Wakamuhadithia kisa cha baba yao kuwaita Abdullah, na alipofariki akasema mmoja hatorithi, wawili watarithi. Kadhi akasema, wallahi tangu nianze kufanya kazi hii nina experience kubwa na uzoefu mkubwa, nina miaka mingi sijawahi kupata kesi kama hii. Antum dhuyuf, dhuyufi laila. Nyinyi ni wageni wangu wa leo hapa. Pengine mkilala hapa, tukikaa tukatangamana, tutajua. Mwenyezi Mungu anaweza kututeremshia ilhamu yoyote, tukafahamu namna ya kuikagua na kuitengeneza hii kesi. Tai, wakaambiwa hii madhiafa ni sehemu yenu wa kutulia, kuwatengenezea chakula.
tuwaletee. Yule kijana mfanyikazi wa kadhi, kadhi akamwita pembeni akamwambia, tengeneza chakula, peleka chakula, lakini angalia hawa watu wanaongea nini, wanafanya nini. Kama jasusi amemtuma. Kijana, mashallah, kulikuwa na mbuzi amechinjwa hapo, ikabidi atengenezwe kwa ajili ya wageni. Wakapelekewa mandi. Mjua mandi? Kama ni paja au sehemu hii yote na mkono wake, mchele chini, yenyewe iko juu. Wewe utajua uanze wapi. Wakapelekewa chakula, wakanawishwa, kuanza bismillah kula. Tonge ya kwanza, Abdallah wa kwanza anawaambia irfa'u aydiakum. Fa inna hadhihi lahm, lahmul kalb. Sisi tunalishwa mbwa hapa, msile tena. Huko nilikuwa jikoni. Abdallah wa kwanza anawaambia ndugu zake msile chakula hiki. Huyu mbuzi huyu amenyonya kwa mbwa. Kwa hivyo ni haram. ma tawallada min haramin fa huwa haram. Wa pili akasema, Abdallah wa pili akasema, wallahi hata na mimi ninaona shida hapa. Kaambiwa shida gani? Akasema hata hizi chapati hizi haziko sawa. Zina nini? Ile mikate walioletea, wakasema aliyetengeneza hizi chapati, kusukuma na kutengeneza, alikuwa ni mwanamama ambaye ni mjamzito wa mwezi wa tisa. Yuko katika mwezi wa mwisho kujifungua. Kwa hivyo kuna aibu nyingine, chapati na hii mikate haijakaa vizuri. Abdullah wa tatu hawakosi. Naye akasema hata huyu aliyetupa istidhafa kwake hapa, huyu kadhi huyu si mtoto wa halali. Huyu ni mwana haramu huyu. Huyu mtoto wa zina. Yule kijana ajidai anafagia fagia na asikia yale maneno aliyotumwa. Kisha akarudi kule. Boss, kuna hili na hili na hili. Akamwambia wawili, yule aliyesema nyama ni ya mbuzi aliyenyonyeshwa na mbwa, na yule aliyesema aliyetengeneza mikate na chapati ni mama mjamzito wa miezi tisa. Akaogopa kumwambia lile la tatu ambalo linamhusu. Akamwambia usduqni alqawli, niambie kweli ima na kufuta kazi. Sema yote waliosema. Akamwambia wallahi bosi wangu naogopa kusema. Sema. Akamwambia sema, nani wamesema kuwa wewe si mtoto wa halali, wewe ni mtoto wa nje ya ndoa. Haikuwa kwa kadhi kuendea na kuwafukuza au mmenitusi au hasira na nini. Cha kwanza akakimbia kwa yule aliyemuuzia mbuzi. Akafika kwa muuza mbuzi akamwambia, vipi bwana, huyu mbuzi kwani historia yake ikoje? Akamwambia mbuzi huyu alipozaliwa tu na mama yake akafa. Na kulikuwa na jibwa hapa lina watoto linanyonyesha, tukamweka huko akakuwa kunyonya katika. Mbe kweli wale, yule wa kwanza nsema kweli. Nikimbia kwa nani tena? Kwa yule mama ambaye huja kila siku asubuhi kunitengenezea mikate na chapati nyumbani kwangu. Kufika kwa nyumba ile, yule mama anaambiwa, yule mama yuko hospitali anajifungua sasa hivi. Kumbe yuko ameshapelekwa hospitali, yuko mata anajifungua huko. Hasa kilichobaki ni yeye mwenyewe na mama yake alikuwa hai. Akakimbia kwa mama yake na ameunoa upanga wake tayari. Anamwambia mama mawili, uniambie ukweli au nikukate shingo yako. Mimi ni mtoto wa nani? Anamwambia mama, leo ndio wauliza. Wewe baba yako umjui siku zote? Anamwambia wallahi simjui. Anamwambia baba yako alikuwa ni mkali. Anataka kuua, anataka kukata mashingo kama wewe hivi. Na alioa mabanati wengi katika mji hapa. Yule ambaye hazai anamuua. Ikafika zamu ya kunioa mimi mama yako. Aliponioa akaangalia miezi miwili sipati mimba, na mimi nikawekewa karari ya kuuawa.
kulikuwa na mfanyikazi hapo ndani mchunga ng'ombe, nikaenda naye pembeni, nikapata ujauzito, nikamletea taarifa, nina ujauzito wako. Akafurahi sana, hakuniua, nikakuzaa wewe. Kwa hivyo wewe si mtoto yule mzee. Subhanallah. Akarudi mbio nyumbani. Kuta wale wageni wamekaa na njaa zao hawajakula. Mwambie poleni bwana, tunawatengenezea chakula kingine, lakini nataka billahi alaikum niambieni mmejuaje hizi mambo? Awaambia, "Wa Abdullah wa kwanza, umejuaje kwamba huyu mbuzi anyonya katika jibwa?" Amwambia, "Najua kwa sababu shuhum, zile mafuta ya nyama ya mbuzi au ng'ombe, wanyama tunaokula, huwa ziko juu ya nyama. Mafuta ziko juu, alafu nyama iko chini. Mbwa huwa mafuta ndio iko chini, alafu nyama iko juu. Kwa hivyo tulipoanza kumla tu nikaona nyama iko juu na mafuta ziko chini, huyu si mbuzi wa kweli." "Ah, sawa. Wanjuaje kama yule mama alikuwa mwenye kutengeneza chapati?" Awambia, "Naam. Chapati na mikate zilikuwa zimekaa, alikuwa anapata tabu kuzisukuma wakati anatengeneza kwa sababu ya tumbo lake ni kubwa, limefikia miezi 9 kujifungua." "Haya, wewe watatu, njuaje mimi si mtoto wa halali?" Hapo sasa ndio kazi. Hapo ndio kazi. Kama kijana mmoja kwenye mtandao wa jamii anasema, "Mimi naweza kuhesabu mpaka 90. Naweza kuhesabu moja mpaka ngapi? Mpaka 90. Mwenzake anamwambia, "Sasa 100 huwezi kufika?" Anamwambia, "100 hapo ndio kazi." Kwenye 100 ndio kazi. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Akamwambia, "Nimejua kwamba wewe si mtoto wa halali kwa sababu ulipomtuma yule kijana aje atuchunguze, na hii si ya watu watoto wa halali. Kutuma watu wakuje kutuchunguza sisi wageni, mimi niligundua hilo. Hii hafanyi mtoto wa halali. Hii anafanya mtoto ambaye kwamba hajatoka katika nikah ya halali." Kawaambia, "Sasa na mimi kadhi, baada ya kuishi na nyinyi siku mbili hizi, mkinisumbua natoa hukumu na nishaipata." Abdallah ambaye atarithi ni yule aliyesema, mama aliyetengeneza chapati alikuwa ni mjamzito, huyo atarithi, na yule aliyesema kwamba ile mbuzi amenyonya kwa jibwa, yule atarithi ambaye amesema mimi mtoto wa zina, si kwa kumuonea, yeye ndo hatorithi kwa sababu mtoto wa zina hamjui isipokuwa mtoto wa zina mwenzake, na wewe ni mtoto wa zina. Allahu Akbar. Wakarudi nyumbani kwenda kumuuliza mama yao akawaambia, "Wewe uliokotwa na baba yako nje ukaletwa katika familia, si mtoto wa kuzaa baba yako, akakuita Abdallah ukachanganyika na wenzako." Kwa hivyo tuna mengi ya kujifunza, lakini hatuna muda. Nikikimbia haraka haraka katika mada yetu ya leo, ni kuwa wengi hatufahamu Kudus ni nini. Nikimalizia, nimkaribishe kwenye khutba ya Kiarabu fadilat Sheikh Muhammad Abdul Fadil, yeye ndo atatukhutubia khutba ya Kiarabu kwa dakika kama 6, ambazo nikimaliza mimi yeye atapanda mpaka na nusu kamili tuswali. Ni mashekh ambao umetoka Egypt, walikuwa ni walimu wa Lamu, wanapita hapa kwa ajili ya kwenda kupanda ndege ya kurudi nyumbani Jumatatu. Kwa hivyo Jumatatu tusharifike nao, tupate baraka zao. Ulama ul Azhar kama hawa wako wengi, lakini waliyemchagua kutufanyia khutba ya Kiarabu, tupate Kiarabu kutoka katika lisani yao, na tupate dua ya kunuti kwao kwa ajili ya kuombea watu wa Palestine, lakini kuombea vijana wetu ambao kwamba yahuduna fil imtihanati thanawiya katika wiki inayokuja insha Allah. Kwa hivyo nikimalizia, Kudus ili tuweze kuiweka na tuone kwamba ni yetu na inatuhusu na inamhusu kila Muislamu, na ukishaifahamu kwa uchache, hata kama ni hivi, utamka usiku uswali rakaa mbili kuombea.
utatoa 500 yako 1000 yako 1500 yako kuweka katika till number iliyotajwa kwa ajili ya wale. Utatoa machozi kwa wale watoto wanaodhulumiwa. Utatoa machozi na kuombea kwa ajili ya wakina mama wajawazito wanaopigwa na kuvuliwa nguo zao. Ukifahamu Kudus vizuri, ukifahamishwa Kudus vizuri, jasho jembamba litakutoka ukisikia maazara na madhila wanayopata watu wa Palestine, Waislamu wa Palestine kutoka kwa adui Sahuyuni. Kudus ni ula al-qiblatain. Cha kwanza kiweke kichwani kwamba hiyo ndio ilikuwa kibla ya kwanza ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelekea kiswali. Al-Qudus masra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qudus ndio safari ya Isra iliyoanzia min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa. Qudus ndio mahjarul anbiya. Saidna Ibrahim alihamia kule, Saidna Lut alihamia kule na akajenga, Saidna Daud aliishi kule na akajenga msikiti wake na mtoto wake ambayo hukumu na amri iliyokuwa ya dunia nzima, Saidna Suleiman alikuwa kihukumu katika mji wa Quds. Saidna Musa akiwaambia ya qaumi dkhulul ardh al muqaddasata allati كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خائبين. ilikuwa ni Qudus. Qudus ndio mahala aliposimama bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaswalisha jamiul anbiya. Qudus ndio mahala ambapo Nabiullah subhanahu wa ta'ala Lut baada kukimbia watu wake alienda kutengeneza mawa pale. Qudus ndio mamba al-arabiyya al-fusha. Qudus ndio fakhar ya Waislamu kote ulimwenguni. Sasa baada ya kueleza kwa uchache Qudus ni nini, ingia katika moyo wako kwamba tunachokizungumza hatuzungumzi kwamba ni Waislamu wa kawaida au ni ardhi ya kawaida. Ni ardhi yenye heshima kubwa na nchi ambazo kwamba ngalau zinajali kwa umbali kama Masri. Zimeita bunge, wabunge wote wameitwa kwa dharura waweze kujadili qadhiyatul Quds. Na aliyetuwakilisha katika kilma kama kile ni Dr. Ali Jumaa wa Islam na Azhar, akazungumza maneno mazito. Na nuwab waliokuwepo katika nuwab wa Barlaman al-Masri walizungumza maneno mazito wakimtaka rais kuchukua hatua za dhati kuweza kuleta amni al-qaum na kusaidia majirani zao Palestine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mimbar kama hii na jumaa kama hii na nyuso kama hizi za Waislamu ataifanyia, ataipa tahrir al-Quds. Itarudi Quds katika mikono ya Waislamu. Msikiti hautonajisiwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi na akasema ala inna nasrallahi qarib.